Hi guys, how are you doing? My name is Trudy Kitui. Welcome to the best online TV show. And tonight, somewhere amazing, I have come to visit one of them were Facebook diehard fan. Yeni umrembo, you guys come on a shidanga TikTok, kuna u dem moja tu. Kuna wengine yes, but kuna u moja mwenye anything ya demu wa Facebook iki happen lazima utapata meongelelea. And she's always positive. Wezi pata naongelelea TV to negative about demu wa Facebook. And you know what guys, mimi anyone who supports demu wa Facebook, happy. Yani na feel happy because I want to see that girl. Yani staki, I don't want to see anyone talking shit about that girl. Unaona? Well, demu ananid tu kukua supported. Venye tu obina na msupport. Mafansi wa na msupport. Yeni ivo. So when we have kutafutu demu, because pia niliwaona live na demu wa Facebook. And demu wa Facebook was asking her, maybe what she wants her, amfanyie nini. Akasema wanataka wapatane, ndo amuambie. Nimekuja hapa ndo nione. Kama ataniambia nataka demu wa Facebook amfanyie nini. But also, nijue, reason ya yeye kusupport demu wa Facebook hivi kabisa kabisa. Ni gani? Lazima tujue. So nimefika, ako kwa nyumba. Nimempigia, nikamwambia niko hapa chini. Wacha ni, niende. At least you get to see her and we get to know more about her. Oh, sijui nigonge kwa dirisha ama mlango. Ama mtu gonga kwa dirisha director. Ni wewe ulikuwa unataka kubisha kwa dirisha? Hi Van, how are you? Kwani ulikuwa una shoot nini? Naona umepanga ma camera, ma tripod, ma nini sasa? Leo ni birthday ya baby. Leo ni baby all over. Everywhere. Leo ni baby. Wait. Hadi ni baby una watch. Guys, ebu look at this girl. Hadi ni baby ana watch saa hii. Leo ni siku ya baby. Nothing else. Siku anafanya anything. Kazi baby yangu leo ni baby. Wakati nimeingia surprise ni baby, una watch baby. Wewe nikiingia TikTok baby demo Facebook. Wait. Ude mko ayayayaya. Ebu ona. Siku nimeona hadi kila mahali picha ya baby ndio hii hapa. Yaani usha print hadi ya wimbo forever. Nakwambia baby. Auchelewi? Nyumba yangu ni baby. Demo Facebook all over. Ingia unaingia kwa die hard. Guys, huu ni die hard. Cause, ebu tell me why, naingia, napata na watch demu wa Facebook. Alafu, ukuta yote, director itabidi umewaonesha cause, wewe. Yvonne. Na hii, atasira kumbia nyumba angu mzima ni baby. So kumanisha, wacha tuoneshe watu. Unasema nyumba mzima? Nyumba mzima ni baby. Kitchen, bedroom. Kila mahali demu wa Facebook. Ukiingia kwa nyumba, unajua umewasili. Ebu tuende, nini wapi, kitchen. Utu hata likuoneshe huku. Unaona, hii ni korido huyo ni baby, kila mahali. Director, waoneshe, wasione tunadanganya. Ebu look at this. Kila everywhere mahali. Demu wa... Kai. Every... Yvonne. Nikisugua meno na muona ako pale. Ni kila mahali. Ukiingia, unaingia kwa sasa tumeingia kitchen. Die hard fan, kila mahali unaona baby. Hey, Miss Jawai yona haya mimi. Even if you, this is how that much is you the, love that them is how much I love them on Facebook. Uyu, this is forever. Uyu, hapa siondoki. Ah? Hapa sitoki. Mimi nataka tuoneshe tu watu, kwa umesema nyumba mzima. Mm. Wakonfirm wasione ni kama ni kipindi tunawapigia. Wacha tuone bedroom. Mimi guys, mimi naenda kwa room zote. Tuhakikishe tu tukae chini na Yvonne tupigie story. Tujue, ayayaya. Nikilala naona tupigie. Nikiamka naona baby. Alafu nao, ajeka tipicha baby peke, akaneka mpaka na Obina. Akiwa na Obina. My forever couple. Hmm? Baby, acha nikuambia, kama kuna watu watalia, ni sisi. My forever couple. Mimi sitaki kujua mnasema nini, they are my couple, na ni hivyo. Tusha funga, tusha seal. Guys, mimi, I am out of words right now, because mimi, okay, mimi wanaga watu wa... Ebu tuende tukakae huko kwanza tuonge. Cause I just wanted to confirm kama ni ukweli. Jumba mzima ni? Jumba mzima ni. Ni baby na nime confirm. Hee? Ebu, let's have a seat. Guys, I'm out of words. Jwe? Yeni hata sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Sasa mimi sijui diehard wangu ni nani. Wa demu wa Facebook. Sijui hata ni kuambia aje this girl. I don't know what I can tell you, but wacha tumalize interview kwanza. Mimi nitaongea na demu wa Facebook off camera. Hey, baby girl, how are you? Mimi niko poa.
Niko fresh. Others feel quit. They had wa demo Facebook. Uko aje. Die Hard wa demo Facebook is good, is awesome. Leo ni birthday ya baby. I am feeling amazing. Leo ni baby all over. Leo like niko tu na raha ndani ya roho. Baby everywhere. Baby everywhere in my house ukiingia. Nataka mtu akiingia anajua ameingia ndani ya baby. Si ukiamka unaona ndo ule baby. Ukisugua meno unaona ndo ule. Nikipika naona ukilala she's my inspiration. I see where baby has come from. Naona, unaona kitambo, before, ndo nijue baby, kuna time ilikuwa ndakana kuja fanya interview, yule interview ya kwanza, nikakuambia Trudy, nisaidie namba ya demo Facebook, nikakuwa mgonjwa. I would really love to meet her at that time, but sikuwa na iyo uwezo. But nikasema, aina shida, I'll still be supportive, but don't akua supportive to her, because I love her so much. Like, ata siyezi lakini hivyo ni kuulize, ojo watu ni wengi, maselebu ni wengi, kwa industry hata siwezi mention ni malize. But you chose to stand with this girl because I've been following you on TikTok. Even me kuamua kukutafuta, ni because nimeona the love you have for demo Facebook. Personally, I've seen demo Facebook grow and najua hata used to watch our interviews na yeye. And anyone who supports this girl, ama anyone who is positive, mimi like inanifurahisha. And I really wanted to know why them you even ataingia live hata mtu kama ataingia live akwambie mimi sitaki kusikia mtu hebu tuambie why ya kwanza demo Facebook is very humble. I've never seen humility. Unajua udema ajui ni celeb. Like ushaona mse unasema ajielewi. Mbona ajui ni celeb? Ajielewi yeye ni celeb. Ni celeb. Mm? Ukweli. She's so humble. Like unaona atakuja kwa video zako a like. Kitambo alikuwa anafanya video ana come ana like hivyo tu. Yeah. Unaona? So she's a very humble lady. Alafu she has a lot of grace. Inye watu wajui, anabeba ka grace ingine. Yeah. And favor. Alafu nikiangalia the hardship baby has gone through. And then I look at my life at the hardship. Nasema, ule mungu wa baby. Ule mungu wa baby ya naomba. Yes. I want to tap into that grace. So, on TikTok, nilianza kuwa positive on everyone. Before, ata, nilikuanga too positive. Alafu vile Brian Shira likufa ili ni hard. Nikasema, we are not positive enough. Tunangoja mtu akufe, ndo tuanze, oh, tunampenda, tunampost. Unaona, when somebody is alive, kila mtu ananyamaza. Hey, we are not giving them their flowers. Siku moja nikasikia Ogobina akisema, please give people flowers when they are still alive. Yes. Tusingoje mtu akufe ndo kwa zile unaanza kumpost, oh, we are crying, no. We loved you. No, I love baby and I am showing I love her now, till forever. Yes. I saw you posted, ukasema mimi ni mtu akiguza baby. I can do anything. And you know... Mimi nimeingia kwa nyumba nikasema enyewe you can do anything. Acha niwaambie. Ni gun. Na guys, kwa pi kamera ndio ile. Gun. Mwenye yako na gun, please nipatie. Hiyo ndio kitu ya mwisho na hiyo ndio kitu nimebakisha. Nikisikia unaongea vibaya juu ya baby. Ha? Mimi nitakukujia. Nakwambia penye huko I do not care hata kama uko US, uko wapi. Nisikie tu unaongea vibaya juu ya baby. I am ready to die for this lady. That is how much you love her. That is how much I love her. I am ready to die for baby. The love I have for her. Mimi nitakutwanga. Nitakunyorosha. Nitakutafuta na nikunyoroshe. Kesi badai. Unasema mtu akiongea vibaya unamtafuta. Nitamnyorosha. Si ati nitamtafuta. Unajua kuna kutafuta. Wewe nitakumnyorosha. Kwanza kuna mwingine nasikia ako sijua ako wapi. Huko hizo inchi za nje. Nampatia warning. Namwambia namungojea. Si atakuja Kenya. Si ni 2 years. Sitaisha. Si atarudi hapa. Mtu 2 years ni kidogo. Kuja tupatane one on one kwa groundi. Ndo ujue how bad it is. Nitakunyorosha. Atajua jui. So mtu asijaribu kuguza baby. Usifiki, wacha kujaribu, unajua kujaribu eri. Usifikirie. Hata nitakuja hapo kwa mafikirio yako. Do not even think about it. Juu utapatana na mimi. It is bad. It is war. Yeah.
You, and the idea of now you doing this kwa nyumba, mm. because sikilam, to me, I've never seen this. Actually, this is the first. Okay, watu weka maybe aneka tu picha moja, ama atengeneze tu portrait aeke, but wewe umamua kuweka kutoka sitting room, unenda corridor, unenda kitchen, bedroom, adi uko kwa bafu tujengia kama bado iko, tujengia uko guys. Mm. What really pushed you to do this? One, it's because I love her. Na nataka kila time niki, anywhere I stay, anywhere I sit, namuona. Unaona? Nikienda kitchen, nataka nione. I see my inspiration. Napika nikimuona. Nikisema, this girl, this is my inspiration. So that's when niliamua everywhere. Nataka pia mtu akiingia. When you step into this house, unajua hapa ni baby. Eh? So, nikasema, usifikirie ukiingia hivi kama ulikuwa ungea kitu babu hivi. Usija hata ukiwa na mimi kama wewe ni best yangu ama wewe ni follow wangu na unaongea ubaju ya baby please unfollow. Toka tu usi achana tu nayo. Mm-hmm. So nataka mtu akiingia kwa nyumba ajue hapa tumeingia kwa baby. Mm-hmm. Picture is more than 1,000 words. Mm-hmm. These pictures are more than 1,000 words. Mm-hmm. Hii na kushow already I am set. Yeah. Na hapa hatubanduki. So unaona tuko na baby biwa baby tuko na harusi eh adia ile ya forever ashaeka asha print nilisha print kitambo sai anapiga tu picha hivi Instagram nishaenda nisha print nishaeka si sleki imagine hakuna picha demo Facebook yenye iko hapa guys any photo like photo yake yote mnaona IG zote ziko hapa kitchen, bedroom zote, na ubina. Akipata award, unaona? Yeah. Because I was so grateful yosi kwenye likuwa. Unaona, and then, kunoto meniembe, even when you had fun wa baby, but atukuoni kwa events. Mm. Pesa tu nakosa, mm. sweetheart. Mm. Acha Mungu anibariki na pesa. Wakuone. Acha, uwi, guys, wenye wivu na kuambia rati and rati, sahi nauza, hata siuzi. Mm. Sahi napeana rati and rati for free. Na kuambia kamba sahi napeana for free. Bado, mm. when you ananita simp, bado sija simp, baby girl. Ndo umeanza. Ini rehearsal. Ndo, tunafanya mawantu. Sija hanza. But let me ask you something. Mbona watu kwa ile atuki support mtu una simp? Kwani, is it bad to support someone? Ama where is the offense when you support someone? If you love someone, unapenda kazi yake, unapenda nini, like unasupport mse, tunapata tu, utasema, hey, endelea kusimbu. Kama kuna mwenye alikuja wengine, kama watano alikuja kuntekisa jiote, hey, endelea kusimbu kwa bina, sijui atafanya nini, sijui nini, akuwache, niko like, wait a minute. So I'm not supposed to support someone. I'm not supposed to give someone his flowers because me, I always say kwa videos, anyone mwenye anafanya kazi poa, mwenye anasupport what mean it, I'm mentioned. So, as for you, mbona mtu akuja kukuambia tuna simp? And whatever you're doing, it's from your heart. Hata ni kwambia, nilikuwa naangalia internet, nikaona ndo watu wakue famous, wana trash watu. Mm-hmm. But again, I had a friend of mine. Mm-hmm. Alikuwa anaitwa Julie the Traveler, unamkumbuka? Yes. And there's a time, Julie alikuwa nalianga. Juu ya hizi negative comments. So, as much as you are famous, you are human, usisahau, sorry, you are human. So as much as you are human, kuna saa zingine unataka mtu akupende. Unaona? So I decided, than trashing people and making people feel bad, I'm gonna make people feel happy. Si baby wa kwanza peke yake. I think kila mtu TikTok. As long as you're doing a good work, I will support you, I will hold your hand. Wanite simp, nite ni tu simp, kwani kuna shida? Hii simping ndo niko hapa. Trisha Khalid alisema, sahi atu explain kitu. Yes. Unite simp, unite sijui nini, it's okay. Iyo jina napenda. Kwanza wakinita simp wa baby, nasikia raha ndani ya roho. Na kama unataka kuwa simp, I do tell people, we pia kuwa simp. Mm. As long as unakuwa simp, but you're doing good. At least una impact somebody's life. Yeah. Simp. Mm-hmm. Yes. So for me forever, mm-hmm. I will always be positive. Nitakuwa naongelea, bora tu nafanya kazi safi, I'll come and give you your flowers. Yes. Na kuna watu maybe wameku cut off because you're always positive and maybe wanaona, na sim sana, na support demu wa Facebook sana, adi mabeshte fulani, maybe ulikuwa na waka ku cut off sahi. Yes, it is true. Nilikuwa na mabeshte, wali ni cut off, juu walikuwa nasema ati whatever I'm doing is not good. Ati badala kujibuild mimi kimimi na build watu wengine. But kuna kitu watu waelewi. Ukiingia kwa room na niko na candle moja, hiyo light haitakuwa kubwa, si ndio? Mwingine akiingia umuhakishie hiyo light, mtakuwa na light mtakuwa mnaona. So baby pia anasemanga you grow. Ogobina pia alisema, ukishikilia mtu mkono,
munafanya a good thing. Angalia Churchill. Churchill, see Churchill because of him. Churchill ni Churchill because he was supporting. Like ukiangalia the people wenye wame grow, wame toka kwa Churchill. Exactly. Like, eh. Unaona, na Churchill alishika watu mkono. Angalia Rikomondi. So ukishikilia mtu mkono, we pia favor comes to you. So the moment nashikilia watu mkono, I find that favor. And I'm grateful. Mimi nakushikilia mkono, ukuje useme thank you, you don't say thank you, you follow me, you don't follow me. I do not care. As long as I have your flowers. Demo yeah. Facebook nilianza kumsupport kitambo. I started talking about her kitambo. Right? Atakwambia sikuwa imtag kwa any video. And that is what I do. I do not tag anyone. Na tenda mema nasonga. Na tenda mema nasonga. Sasa mimi sina pesa ya kupatia mtu. But can I change your life by talking good about you? Mm-hmm. Yes. That is what I'll do and I'll continue doing. Na sitawai stop. Utawai regret. Si, na regret. Siwezi. Kwanza kwa baby. Na kuambia sahi hata baby afanye nini. Mimi nitakuwa nae. Hata waseme, oh, eh, mimi, I can never, I see no wrong. And actually there was a, juzi tu kuna history ya Briley trained son and some people, hata kuna wenye walikuwa na msupport, but they turned against her. They really talked like a lot. Me personally, I felt so bad. Mm-hmm. And I saw Yvonne, you did a video, you really, like you supported her, ukambia wasei manze, this is so wrong. Yeah, like, and I know she, I saw, baby saw the video and she felt so good. Akakuja le, mkapanga, akakuja levi yako. Now I want to know the reaction. How you felt and how was it like kuona demo wa Facebook, someone you love, even you cried. I saw you crying. I'm like, yo, udem sasa amefikiwa. Sitaki kukumbuka hiyo siku. Juata nikikumbuka sasa, I still get emotional. Cause, like, I didn't believe that baby could actually come to my life. Like, I was, like, unaona ile tu abrupt. Mimi kwanza nilikuwa nimechoka, nilikuwa naenda kulala. And then, naona baby amekuja hapo. First thing alifanya, alinitumia pesa. Akaniambia, iyo ni a credit. Yani, that day, I cannot explain. Iyo siku nililala na kiatu, nilikuwa kama mtoto mdogo. Like, yani, sisi explain your feeling. You know, and after that, nilipata trolls. Juu watu walikuwa nasema, unaliaje? Yes, and I got so much troll, but I was like, I do not care. Me, when I love somebody, mimi nakupa, like, please explain. Nikama kupa, unona sasa, nikama kupatana with your role model. Like, it was just tears of joy. Nilikuwa tuna, nililia the whole time. And she was so loving. Again, and it's, and mimi, I can't explain. But I'm so grateful for that. And nashukuru sana. So I saw them on Facebook ask you, akakuuliza ungependa kufanyie nini. And you're not even in a position to answer that question. Yeah, because so many people are expecting, maybe useme nataka pesa, you know, nataka nipeleke Dubai, ama Mombasa, nataka sijui nini. But you said, maybe mkikutana wanunuan utamwambia. I don't know if you, right now, maybe you're ready to speak about it. Ama. I am ready. Mi Kenya nataka ni kufanya kazi na baby. That's all. Nataka at least, ata kama ni pie wake. Mi ata kama sita lipu wa sijali. Pie ndo uyu. Baby, demo wa Facebook. Auna pie, mi najua demo wa Facebook hana pie. My love, si auna pie, hana pie. You have a manager. No pie, ata ataki kulipu. Asema free. And this is how much you love this. Ata kama ni free, God. Me I'll work for free. Bora tu niko na, me I won't lie to you. Tuna demo wa Facebook. I want, nataka nikuwe pie, nataka nifanye kazi na demo wa Facebook. That will be my greatest joy. Kufanya tu kazi na yeye. So iyo tundo malio yangu. So kama uko hapa una watch, tafadhali mtag, mwambie mi I would love. Ukwe tupi. Yani, personally hata mimi ninge suggest hivyo. Kama, okay, kama ningeza ulizwa, uyu dem, ama tuseme dem wa Facebook aniulize hiyo swali. Mimi ningesema hivyo, hata kama hujasema. Hata kama hujaniambia story ya pie, mimi I would have suggested that. And you've just said the, I think the right thing. But I know dem wa Facebook will watch this video and she will think about it. Because najua ana pie. Baby. Ha. Uyu anasema hata ataki kulipwa. As long as yako na baby, ako tu sawa. Me as long as ako, as long as tuko nae, me I'll just feel okay. Mm-hmm. I just want to work with her. I just want to tap into that grace. Mm-hmm. You know,
at least ni feel poor. Given that chance, come it happen, because we always hope for the best. And you know, you have to grab it. You say, by faith, I will work with her. If you know you get that chance, to expect nini from you and her. What are you going to do to make her the better person? Yes, she's always already better. Now, lazimu kingia kwa life ya mtu uendeleku? If I get a chance to work with baby, mtaona. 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 I don't understand. I want us to sit down and talk about it. Nataka gani? Wewe usitalipua wani? Nakwambia nitalipua. Hata grenade. Kwa na baby na kwa na gani? Hapo. Sisi utaua watu. Kuwa ready. Hapo nitalipua. But nataka nikipata chance kwa na baby, I'll do my best. Hata kama siku lala, sita lala. Si mnajua nakuanga TikTok hadi usiku. I'll work hard, I'll work smart, you know. Mm-hmm. And again, me, I'm young in this industry. Bado aneza ni guide. Mm-hmm. Unajua, so working with her will be an amazing. Yadi, ata sitaki kufikiria. But mimi, personally, I believe everything happens for good. Haujaanza kumsupport sahi, but sahi sasa ndo imelipuka kabisa watu washao notice mwenyewe pia amegundua yeye kuna msichana mahali ananisupport. You see, I've also seen even your mom supports her as well. Like, ashaona mtoto wake akasema mimi lazima niende na vile mtoto wangu anaenda. Mamangu anapenda demo Facebook sana. Yeye usikize, unaona ngoma za ugaobi na nini, hata interview nikimtumia yeye watch. My mom loves Anna. Ebu mpigie. How old is she? My mom is 70. Hey. Wow. Lakini ukimwona kidance, my mom. Moja meet baby. She has to. I meet them on Facebook juwe. The love is on another level. Sino nata ini video nyame. Ndo, angalia. Ini video nyame amenitumia. Nietumia amenitumia. Akidance. Unaona. Acha ndione kama ako online. Hapa kwangu kuna net, acha nione kama kwa online. Msikie. Msikie mama ke Yvonne. Ako online. Ako online. Mamangu ni mam sasa. Poa. Uko poa? Eh. Mbona umefanya hiyo challenge ya nani mam? Ya ugaubina? Challenge aje. Oh, na kutumia, si kuna hiyo song, kuna song ametoa sasa inaitwa Forever. Nataka unifanyie. Na mam, niko hapa na my interview, nawaambia vile unapenda demo wa Facebook. Si unapenda demo wa Facebook? Kabisa. Waambie huyo, die hard. Napenda kabisa demo wa Facebook, napenda. Kwanza show za Obina huwa zinanibamba mbaya sana. Hey, yani, wako wanapenda demo wa Facebook, wewe pia unapenda demo wa Facebook? Wangu wanapenda demo wa Facebook, Yvonne Magara, mini support wake number one. Tuko kwa interview ametuambia mama anapenda demo wa Facebook, nikasema hebu mpigie simu tusikie kutoka kwake. Umesikia disho za Ogobina? Kabisa mara that kijana kutoka Kisumu Karateng. Nashuka lela unaenda kwao. Kijana maradufu. Kitu gani Facebook, the only and the only one. The baby wa the baby. Mam, acha nikuulize swali moja. Ni kitu gani unapenda kwa demo wa Facebook na Obina? Yaani ile tu wako tu natural. Natural tu kabisa. Hakuna kitu wamefake hapo. Kabisa. Yaani show zao ziko tu natural kabisa. Hakuna plastic surgery imefanywa hapo. Yaani mam, uko 70 years na unakaa tu na watch demo wa Facebook. Wenyewe wewe ni die hard. Wewe ni fan. Kwanza nikifungua tu TikTok ni hapo tu. Demo Facebook Ogaobina. Sawa. Sasa nataka uwapatie message because najua watapatana na hii video. Waongeleshe juu. Nimekuwa na msichana wako hapa pia, nimemtafuta juu ya vile amekuwa die hard wa demo wa Facebook. Sasa wewe tuko na wewe hapa on call. Just talk to them, waambie kitu. Aki demo wa Facebook na Ogaobina, in fact you people are very good mentors that na support kabisa hizo shows zenu. Tunapenda sana vile mnasaidia pia hata wasee. Na hey, demo wa Facebook, happy birthday. Ningekuwa tuna mabawa. Ungefika. Ningepuruka tu papu nikuje kusaidia msichanangu kuingia kwa hiyo show.
I wish you all the best. Thank you, mom. Watapata hii lazima message wafikie. Aya, thank you. Thank you, mom. Karibu, karibu, mama. Yeah. Hey, you guys, mumesikia haya maneno? Nimepiga hata si ati tumerehearse nini ndio hiyo simu. Hata umechukua tu na ukampiga. Na nikampigia na mumesikia. Na mamangu ako 70. Na namjua na namwatch na na dance. So where do you get the what uchukia demo wa Facebook na Obina wanatoa wapi energy? Hiyo nguvu anaitoa ni shetani tu. Unajua kuna watu hata uwezi wasaidia. Mm. Unajua kupenda mtu ndakana it has to come from your heart. Yeah. Kuna watu tu kwa wako na roho chafu, roho ya shetani. Hata umfanyie nini, kuna mtu atakwambia namchukia tu hata with no reason. Imagine hata ukimuuliza reason. Hakuna reason. Muuliza watu unachukia demo Facebook kwa nini? Atakwambia? Hakuna. Demo unachukiaje mtu anakuchekesha? Mimi naingianga nikiwa sad. Naingia ndani ya demo Facebook na watch. Nacheka hadi nasahau mashida zangu. Sasa unachukiaje mtu kama huyo? My whole family, my mom anampenda like hata siwezi ongea. You told me but then nimeconfirm kwa call. Yes. Na hata wenye wana watch I think you've confirmed this from Yvonne. Yvonne, what have you learned from this girl? What I've learned from demo Facebook ni patience. Mm-hmm. Akianza unaona alafu hard work. Vila alianza akichukua nini akifanya video zake. Unaona? Mm-hmm. Patient and work smart. Mm-hmm. Work smart, work hard. Mm-hmm. Unaona? Yes, hiyo ndio kitu nimelearn. Yes. Tukimaliza maybe being on TikTok because you've been on TikTok for quite some time. Mm-hmm. And umeona vitu mingi sana zikihappen. Yes. What is the most important thing being positive in everything that you do? Because of course kuna wale tu wanaingia tu kutusi watu. Yaani mtu anajua yeye mimi kazi yangu niingie tu TikTok, nitusi watu nipewe gift ama nitusi any but as for you chose to be positive always. Mm-hmm. Yeah. Unaona kuna kitu pia nililane, unaona ukichukia mtu ama ukiwa bad to people, kuna kaanga, unaona ukisha tusi mtu, siyo kama kuna vile unasikianga ndani ya roho, unaona, but when you're positive to people, hata wewe positivity na inakuingia. Alafu watu wengi TikTok wanataka fame, but sasa wajua watapataje fame, so wanaingia nikisema, hello nikikuja ni tusi mtu, nitapata hiyo fame, but ujui ile impact yenye unaweka kwa, uyo msee. Unaona? Yes. So mimi nimeamua I want to impact people. Mm-hmm. in a good way. Mm-hmm. So when you not to see watu TikTok acheni it is bad, it is old fashioned, it doesn't help, inaonyesha ushetani uko nayo. Alafu imagine mtu atatusi mtu alafu Sunday anaenda naomba. Unatusi mtu sasa ukitusi mtu hata you yourself, hata your family. Mm-hmm. Utafilaje? Hautafeel poa. Mm-hmm. Na hiyo kitu wewe ukitusiwa unasikiaje? I want to try to call them on Facebook as well. Najua ni vizuri ebu nini uko na nini? Niko na wifi. Ebu ni eke juice bundles zangu I think zimeisha. Nataka ku call baby. I hope yuko kwa say Leoni? Leoni Tuesday tako ni birthday yake. Hey, ebu tuone maybe yako. Maybe amepelekwa mahali na baby wake. But let me try to call her at least to niwambie nimekuja. Lakini ni mbrekie news kabla ya watch video guy. Wewe tumia nini scan? Mbona imekubali? Hebu let me wacha ni try ku call baby sahi. Nione. I hope tutadini. Hebu let me try. Mani kikosa kunini ndam call na normal. Hebu nijaribu on. Kikosa kama sitampata online nini tamcall na normal. Mhm. Hope yuko sherehe. Hello. Hey my love, sasa niko poa siti. Kuko poa, umelala kwani? No, ndio nafika sasa hapa ndio nimefika. Sasa niko hapa na diehard wako Yvonne Magaya, my friend, nimeingia kwa nyumba yake. Msichana kwani? Aki ameweka picha yako kila mahali. Kila mahali. Nimeshangaa. Imagine nimekuja nimejunil have kumtafuta kuingia hivi. Ameweka picha yako kila. Imagine nikafikiria niko kwa dina, hadi nashangaa kwani kuko ni baka kitchen, baka bedroom. Jamani. We? That's my sister. Aye, she's here. Ebu msalimie. Mimi amenishtua, acha nikwambie. Tuko kwa interview though. Tuko kwa interview.
Ebu salimia. Oh. Sasa. Hata analia. Sasa si tatu wangu wa moyo. Sana ukwaje. Niko poa mami, ukwaje. Niko poa. Happy birthday. I love you. I love you too. Hey. Birthday yako ikwaje. Niko good, sweetie. Na kungojea 17. Lazima tupatane. Lazima. Yes. Hey, mama, wacha huyu aliye kwanza akimaliza tu tutaongea. Alikuwa anataka kukubrekia news. Jumi nimeshangaa naingia kwa nashindo hii ni nyumba yako ama ni yake. That lady ananipenda sana, I know. Mbaya sana. And I love her too. And I'm going to work with her. I'm support mbaya. Ah, nice. Kitu tu inanifanya zile kukutana naye ni mambo na birthday. Unaelewa kupanga event vile ni ngumu. Hiyo naelewa mama. Hiyo tu ndio imekuwa inanishika but after birthday. Mhm. Tunapanga naye. Na mboost mahali anataka. Asante sana. You know what? I love you so much. Yaani wacha nikwambie utafanya hadi mimi nilie. Aki, guy, may God bless you and she just said she wants to work with you. Anasema yeye hata kama utamlipa, yeye anataka tu kuwork na wewe because akuwe tu karibu yako. Hivyo tu. Anything na work na yeye ya pesa I'll pay. Kama ni brand ndapiga naye ndamlipa. Oh my God. I'll support her fully. Oh, this is so nice. Mm. Sawa sawa mama, we pika, wacha tumalize hii interview, tunashukuru sana and happy birthday to you. Amesema anataka kukuimbia happy birthday, wacha kuimbia alafu tumalize. I love her. Nilimwambia hata Stefani ni kama sister. Oh. Nikimalizana na birthday atakuja kwangu, atajua kwangu na atakuwa anytime akitaka kukuja kwangu atakuwa anakaa. This is so nice. Mimi yake, I don't know what to say. Ngo ni muimbia happy birthday, no? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, wow. Demo on Facebook. Thank you, darling. Sante sana, sweetie. Si tutaongea, wacha nimalize interview. She's crying, wacha tunini. I really love her. Mwambia na mpenda. Sinajua mini kisemanga natenda. We najua. We nae na kuamukisha. Na mpenda buwanda kumazana hii birthday nijua hata. What I can do for her. Hata imagine mbaka mama yake. Adi tumekol mama yake kwa... Yani it's the whole family. Mbaka mama yake anakupenda. The whole family. Sinta kutumia video watch. Mama yake anasema, yani I love that girl. Hata ningekuwa na mabawa leo ningefika. Ni muone tu ni msalimie. Oh my God. Mm. Ambia mama mhadota again. Achata. Sawa. Ambia ni wewe sister yangu, ndamshika mkono ni ile tunamazana birthday. But I swear ndaka kumgustia account zake zote. Oh, this is so sweet. Aki asante. I love the lady so much. Anajua. And she loves you too like sana. I love that lady if dying with it. Wewe msana hata nikifanya makosa naye ananisaidia. Yule friend mwenye anajua tu hapa hivi anakutetea mpaka mwisho. Mpaka mwisho anakufa na wewe. Even my dad anampenda. This is so nice. Amesema yeye atapiga watu. My dad ali text kwa group akasema demo Facebook you need to meet this girl. Yes. Alishare video yake kwa family group. Mhm. Nikamwambia dad I will. Aki. Mimi hata sijui nimefurahi. Yaani I'm so happy but aki Mungu akubariki baby girl. And yani just I don't know what to say. Thank you so much for this girl because she loves you and I know that's what I may have kumtafuta because me have been watching her and mimi nimeingia hadi napata na watch interview yangu yenye tulifanya na wewe jana. Yani nashangaa demo wa Facebook kitchen, demo wa Facebook TV, demo wa Facebook kitty, demo wa Facebook. Yeah. I love her sana. Sawa. Ndio ndakuwa naye kwa live nikimaliza game atakuwa juu na mimi. Sawa, so, love you too. Yes, darling. Usijangae niko diona kona pika, nimefika. Sawa, ina shida. Bye. Bye, sweetie, love you. Love you. Nakupanga kesho mambo na iPhone. Utaniambia? Kesho saa 4 ndawaambia tu nimekuwa na bosi. Eh. Chao.